Mheshimiwa Rigathi Gachagua. The United Nations Resident Coordinator, officials wa UNHCR, viongozi wa bunge pamoja na mamba county wetu, officers wetu wa National Government Administration, viongozi wa hapa kwa mtaa na wale ambao wameadhirika, God is good. Now all the time. Nisalimieni kwa heshima, Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Asanteni sana, nimefika hapa kwa niaba ya rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Amenituma na salamu, umepokea? Pia amenituma na pole zake kwa wale ambao wameathirika kwa hii janga la mafuriko, na pia tunatoa rambirambi kwa wale ambao wamepoteza maisha yao. Pia tunasema pole kwa wale ambao wamejeruhiwa. Pia tunaendelea kutafuta wale wamepotea, na pia tunasema pole kwa wale walikuja hapa ndio waondokee hatari ya kusombwa na maji. Mimi ningetaka niseme kwa niaba wa rais wetu, rais ametuagiza tumefanya kikao ya faraga na hawa partners wetu wa United Nations na other development partners pamoja na serikali, na tumekubaliana on the way forward. Na ndio nimekuja hapa kukagua vile mnaendelea, ndio niweze kurudisha ripoti kwa rais wetu, na ndio tuweze kupanga pale mbele. Ya kwanza nataka niseme asante mwalimu mkuu na shule hii kwa kupatia watu wetu makao wakati wa shida, nataka niseme asante. Number 2 kwa wale vijana wetu volunteers ambaye walisaidia kuokoa maisha, kusaidia wamama na kusaidia watoto, nataka niseme asante. Na mimi pia nataka niseme asante kwa waziri wetu na PS wako kwa ile kazi ambayo mnaendelea kufanya. Pia napongeza County Commissioner na timu yako, machiefs wetu, ma assistant chiefs wetu, kwa vile mnaendelea kuhudumia hao wa Kenya. Mimi nimeenda pale ndani, nimekuta wamama wale wamejifungua hivi karibuni, nimekuta wengine ni wajamzito, na nimeona kweli tuko na shida na ni lazima tuishughulikie. Na mimi nataka niseme Stephen Jackson and the UN family and your people, we remain forever indebted to you and our partners, because you are always available when we have challenges of an emergency nature. You have always worked with us and we don't take it for granted. What we are Red Cross, nataka niseme asante kwa ile usaidizi mumetupatia, kwa sababu nyinyi mulifika hapa, mumekuwa hapa, mnaendelea kusaidiana. Esther Pasaris, women rep, tumeambiwa kazi umefanya. Wewe endelea, endelea kusaidia wananchi kama mama. Unajua mama ni mtu ya huruma. Wewe ukiwa mama county, ni jukumu lako kama mama. Ukisikia pahali wananchi wanaumia, mama ni watu wenye huruma, unakimbia hapo ukijua ile iko shida, tunasaidiana, ndio tunasaidia hawa watu wetu. Kwa hivyo kwa yale tumelete hapa, mnajua lazima tufungue mashule yetu ndio watoto wetu waweze kusoma. Kwa hivyo tumekubaliana wale wote ambaye wako kwa mashule, tutakuwa tukiwauliza kwa heshima, tutawasaidia, tuta relocate hawa pahali kwingine ndio shule zetu siweze kufunguliwa. Na hapa katika Nairobi tutakuwa na kambi 3. Moja ni pale Maside Murilu grounds, kuna wale ambaye tutaseto hapo, tutasaidiana na hao partners wetu na Red Cross na serikali tuhakikishe ya kwamba wamekaa vizuri. Pia pale kwa Mavoko assistant chiefs camp tutakuwa pia hapo na kambi nyingine. Pia tutakuwa na kambi ya 3, tutaamua leo saa 8 upande ya Kasarani, ndio tuweze kuweka watu wetu kwa ile njia sawa sawa. Ningetaka kuomba, tumeambiwa na wale watu wa kutabiri hali ya hewa, leo kutakuwa na mvua kali zaidi na kesho kutakuwa na mvua kali zaidi. Na ningetaka kuomba Wakenya wale wote wako karibu na maji, wako karibu na mto, tafadhali tunaomba nyinyi muweze kuondoka bila kushurutishwa na mtu yeyote, mkuje pahali mtapata usaidizi. Pia nichukue nafasi hii niulize wa Kenya, tafadhali watu wangu wa Kenya, tunauliza nyinyi kwa heshima, pia nyinyi mujichunge, musikuje kupigana na nature. Tumeona visa mingi sana, watu wameingia juu ya lori
wanakuta mto unatembea kazi na tayari umefuruta na umebeba magari zingine, na wanaendelea kuingia hapo, wanafanya majadiliano, alafu wanaenda pale, wanazama, wanapoteza maisha yao. Tukiongea leo, tumepoteza maisha zaidi ya watu 70. Wale wamejeruhiwa ni zaidi ya 22, na watu 8 wamepotea, tungali tunatafuta hawa. I want once more to appeal the people of Kenya. We admit and we accept you are very adventurous, and that is the way it should be. But in this situation, it is my appeal that Kenyans should not dare nature, because they will be the losers. We have seen incidents where Kenyans can see there is obvious danger, and by being adventurous and irresponsible to a great extent, they proceed to compete and dare nature, and we have lost lives. I want to ask the people of Kenya to take responsibility of their own lives and their own safety, and to accept, even if they have no regard for their own lives, they must know they have families who depend on them, and we need them alive, we need them working, so that they can take care of their families. Tumekubaliana watu wetu? Hakuna haja kushindana na dunia. Wewe unaona mtu anasonga kazi, unaenda kuingia ndani. Unajifanya ati wewe unajua umaarufu sana ya kuogelea, na unaona vile mtu unatembea. Tafadhali naomba wa Kenya, naomba tu kwa heshima, hata kama mnauliza serikali isaidie, tutafanya pahali tunaweza. As we speak, we have instructed KURA, Kenya Urban Roads Authority, to reconstruct 26 bridges within the city of Nairobi, and that work has started. Ndio watoto wetu waweze kuenda kwa shule. Tumetoa pesa kwa watu ya NYS kusaidia, tumetoa kwa watu ya interior kusaidia, tumepanga 1 billion shillings ya kununua chakula zaidi ya watu ya asal. Tutaendelea kusaidiana na watu ya public health ndio waweze kununua madawa ya kuzuia magonjwa kama ile ya cholera na ile ya malaria. Na kwa hivyo ningetaka kuhakikishia Wakenya ya kwamba serikali iko macho, iko imara, tunashikiliana na washikadao, na we are doing everything possible to make sure that we don't lose more lives, we don't have more property destroyed. Na ningeuliza wale wako hapa, tafadhali msijaribu kurudi pale kwa mto, hapo iko hatari, na hata sisi kama serikali hatutakubalia watu kurudi pale mtoni, kwa sababu itakuwa ni kuhatarisha maisha ya wananchi. Mimi nimeambiwa iko shida ya watoto ambaye walipoteza vitabu yao na wanatakiwa warudi shule, si ndio? Si iko shida hiyo? Pia kuna wale volunteers ambaye walifanya kazi hapa, lazima tu appreciate hao pia, si ndio? So kwa wale volunteers wote ambayo wamefanya kazi, nitawachia mama Basaris, kwa sababu yeye ni mama na atatunza hao vizuri. Nitamwashia yeye shilingi 1200 ya wale volunteers, ndio waweze kufanya kazi na waendelee kusaidia watu wetu. Sio ni sawa sawa? Pia kuna yule Wangui, huyu mrembo, si amefanya kazi nzuri? Huyu kwa sababu ya vitabu na nini, pamoja na mama Pasaris, nitamushikanisha na mama Pasaris, nitawasha 1300 ya kuangalia hiyo maneno kidogo kidogo ya vitabu, ya sufuria, ya chakula, ndio tuweze kuendelea. Si hapo iko sawa sawa? Si hapo iko sawa sawa, Ngui? And well done. Well done. Huyu ni kiongozi wa kesho, si ndio? Mtapanga yeye huko mbele, kwa sababu ameonyesha uongozi wakati ya shida, si ndio? Asante sana. Kwa hivyo yangu ilikuwa ni hayo. Mimi nataka kutakia nyinyi mema. Nitarudisha report kwa rais vile mambo iko. Mimi niko, nitarudi hata kesho, nitarudi kesho kutwa. Mimi nitatembea na nyinyi kwa hii safari. Tutembee pamoja. Tutembee pamoja. Kwa hivyo nitakuwa nikija kuangalia vile mnaendelea, tukiendelea kuomba Mwenyezi Mungu atupunguzie mvua ile inaleta hasara, atupatie ile mvua ya kusaidia, ile ya kuzalisha chakula, hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupatia. Tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu atupatie mvua nzuri ya kujenga, sio ile ya kuharibu. Na kwa hivyo tutakuwa pamoja. Asanteni sana. May God bless you.